Ba wakazi wa Alupe ni bunge la Teso Kusini wameitaka idara husika ya mazingira kuzoa taka na kutafuta mahali mbadala pa kuziweka kwani zimekuwa kero katika eneo hilo. Wakazi wanahofia kusambaa kwa magonjwa kama vile kipindupindu kwani taka hizo huchanganyika na maji wanayotumia majumbani mwao. Wa Alupe sasa wameitaka serikali ama idara husika kuingilia kati na kutatua tatizo hili ili kuepukana na maradhi yanayosababishwa na takataka. Wakazi wa Alupe tumekerwa sana na hii takataka ambayo inamwagwa area hii na county. Tumejaribu kupeleka malalamishi yetu, hata watu wa public health walikuja hapa wakatuambia kwamba county ingechimba shimo kubwa ambayo ingekuwa ikimwaga takataka hizi, lakini saa hizi zinamwagwa kila mahali, hata kwa mashamba za watu wanamwaga takataka. Na imekuwa ni tisho sana kwetu. Na vile dumping site yao, hatuwezi kusema tunawazuia ama ati kwa sababu ya harufu, kwa sababu maboma zetu ziko hapa karibu karibu hapa hivi na tunahisi harufu sana. Yaani ungekuwa teremshaka hata mahali takataka mahali kama pale chini kabisa, mahali penye hata watoto hawawezi kufika huko chini. Sasa wakileta kumwaga vitu hapa, watoto wanakuja kuokotokota vitu hapa na wanakula wanaweka kwa mdomo. Na sisi tunafeel hata tukilala usiku tunasikia harufu hiyo kwa nyumba. Tulikuwa tuna propose hivi. Kama wanaweza at least chimba mashimo pale, hizi chafu zikikuja zinadampiwa pale ndani kisha zinakishwa moto. Hao hawafanyi hivyo. Hata kuna wakati mwingine wanakuja usiku, wanatai msenye wananchi hawako, wanaimwaga penye wanataka. So tulikuwa tunaomba tafadhali county mtusaidie, tunaumia. Na hii takataka ambayo unamwaga tu ovyo ovyo kuanzia ngia huko kwa shule huko ikimwaga kukuja pande hii, sasa hiyo tumeshindwa. Watoto narokota vitu kama hiyo kuongea, wengine analamalamba vitu kama kijiko masindani. Watoto narokota masindani hiyo, unaleta hata paka nyumbani. Tunasema sasa hii itakuwa namna gani? Nikiripotia runinga Citizen kutoka kijiji cha Alupe, eneo bunge la Teso Kusini, kaunti ya Busia, naitwa Jane Cherotich.